Your nickname, we call it butterfly. Assalamu alaikum. Assalam. Your photo video, no problem. Okay. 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 Hello. Hello. Jambo, jambo. Welcome Zanzibar. Hakuna matata. Hola. Okay. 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 Nasema jambo. Eh jambo bwana. Habari gani? Ni nzuri sana. Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna. Sore lakini. Hakuna matata eh? Hakuna matata. Eti nasema jambo. Eh jambo bwana. Habari gani? Ni nzuri sana. Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna. Jambo jambo. Hakuna matata Zanzibar. Nasema jambo. Eh jambo bwana. Habari gani? Ni nzuri sana. Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Okay. Okay. One more. Nasema jambo. Eh jambo bwana. Habari gani? Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Cha kupendeza hakuna matata. Nasema jambo. Eh jambo bwana. Habari gani? Ni nzuri sana. Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Cha kupendeza hakuna matata. Wakaribishwa wageni hakuna matata. Zanzibar yetu poa. Nasema jambo, eh jambo bwana, habari gani? Ni nzuri sana, wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Okay. Hakuna matata.